In the reckless death and injuries caused by border border operators who are infamous for flouting traffic rules. Atwoli was speaking at the funeral service of a union member in Mwea, where he equally defended the referendum call and praised the fruit of the handshake, which has now seen NASA leader Raila Odinga and Kirinyaga Governor Anne Waiguru reconcile. Let Edward make his beloved. Mambo ya transport katika nchi hii, waziri ambaye anayehusika, kuna waziri wawili, kuna Matiang, kuna bwana Macharia, ni lazima waendelee ili tusiwe na fifo barabarani. Waendelee, wasilegese kamba. Na pia waangalie vijana wetu wa bodaboda, wapatiwe training, wapate nafasi ya kusaidiwa na pia kujua namna gani wanaweza kuwa wanawabeba watu. Migori Police Office.